Mwisho huu wa raga ziwe na matokeo ya kufana angalau wale watakao shinda washinda na nafasi ya pili na tatu vile vile watakuwa na muhimu sana sawa kwa wale ambao tudondoka chini kwenye msururu tamaanisha kwamba ndio safari yao itakuwa mwisho lakini kila timu ijipambane kufanikisha ndoto zao mbali na hani kwamba kuna timu ambayo ilitoka Kenya timu tatu timu ya vikapu timu ya tenisi pamoja na timu ya soka ambazo zilitoka nchini Kenya kuelekea nchini Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawakilisha taifa kwenye mashindano ya kwanza kabisa ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile katika mashindano haya ambayo timu ambayo itakuwa nafasi ya kwanza ama timu mbili bora zitakuwa zinafuzu mashindano ya Olimpiki nchini Paris Ufaransa ikiwa ni mashindano ya wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile ambayo huja baadaye baada ya mashindano ya Olimpiki ya kawaida. Kwa hivyo tuangazie timu hizi ambazo ziko pale, tuanze na timu ya vikapu ambapo timu ya Kenya matokeo yake ni hivi. Ubingwa voliboli wanaume nadhani kwamba tumekosea turudi nyuma kwa mchezo timu ya vikapu ya wanawake ya wachezaji maalum ambayo okay haya basi tuanze na hii kwamba timu ya voliboli mkangai naam hivi majuzi uliniambia ilikuwa siku ya Jumatatu Jumatatu nikakwambia kwamba timu hii itaelekea Cairo, Misri, Cairo, kwa ajili ya mpambano huu wa ubingwa bara Afrika kwa wanaume, lakini mwisho wa siku tutakuwa na matokeo mazuri na umeaona. Kwamba Cameroon tulipoteza Cameroon tukapambana zaidi seti ya tatu, tukashinda, lakini ya nne bado Cameroon wakashinda. Hapa ni makosa mtazamaji, hapa kuna makosa makubwa sana. Kwamba Kenya haikushinda hii mechi, Cameroon ilishinda 3-1. Tulilimwa mabao 3-1 na wanaitwa Indomitable Lions. Sawa na timu ya wanaume ya mchezo wa kandanda inaitwa Indomitable Lions. Voliboli ya wanaume Kenya imepooza. Voliboli ya wanaume Kenya si kama wanawake. Ukiangalia hata ligi yenyewe, unakuta kwamba nazungumzia Kenya Pipeline, nazungumzia KCB, tunazungumzia Prison na ambazo zinafanya vizuri katika upande wa wanawake. Na ukiangalia juzi tumekuwa kule Cameroon ya Unde. Tumempiga Cameroon nyumbani. Tukampiga Misri, yani Kenya imekuwa ikilima watu sawa sawa, lakini upande wa wanaume nafikiri kwamba ni wakati muhimu sana tuende katika drawing board, tuangalie ni wapi tulikosea, kama ni kutafuta vipaji kuanzia shule za upili, kama ni kuweka mikakati ya kuwa na akademia ambazo zitasaidia timu. Timu yenyewe imepooza, tulipigwa na Cameroon pia kwa na Libya. Sasa hii mechi leo tunacheza kulinda heshima tu ya kundi cha, ni kwamba tusimaze katika nafasi ya mwisho popote vile, kwa sababu tukipigwa na heshima ama ni kulinda heshima, kwa sababu tukipigwa na Ghana tuko nafasi mwisho katika kundi cha. Kwa hivyo tunacheza kulinda heshima kwamba tulikuwa katika kundi cha, kulikuwa na Cameroon, Libya, lakini angalau tuko nafasi ya tatu na tulishinda angalau mechi, lakini kuna giza. Na kocha na msikilizaji Ghana ni Limbukeni, lakini wenda uone kama na pia wao wameambiwa kwamba Libya huyo alipigwa na Libya na Cameroon. Kwa hivyo naambiwa kwamba hapa mtu wapigia kupiga ni Kenya. Kwa hivyo unaangalia kocha anasema vijana wako kufanya vizuri kutokana huko na mechi za kimataifa, mechi za kimarafiki za kirafiki, hawako na uzoefu. Nafikiri kwamba huu ni mbazi. Usipozao unasingizia jua kwamba alikuwepo, ndio maana alikutoa matunda. Popote vile nafikiri kwamba voliboli ya Kenya ilivyosema nitarudia imepooza, lazima pia uongozi uangalie. Ukangae kipi kifanyike? Hii timu ina wachezaji wazuri sana, wengi wanacheza nje. Kuna Abio Chirchir, kuna Mogeni, kuna Mabonde. Kuna wachezaji wengi ambao wanacheza nje. Wataje na matokeo yaye. Yaani umewataje ni wazuri lakini matokeo yaye. Ndio nakwambia wamecheza Ufaransa, Japan. Lazima tupike tathmini kuanzia paka kwa kuanzia kwa uongozi wa huu mchezo wa voliboli. Wamekuwa na uchaguzi juzi, viongozi ambao wamechaguliwa, ni mkakati ipi tayari kuhakikisha kwamba voliboli ya wanaume, ingawa pia nafikiri pia tumewekeza sana katika upande wa wanawake. Unaangalia pia tumetafuta makocha kutoka Brazil umekuja kwa ajili ya wanawake, kwa sababu ya wanaume umetelekezwa. Boshi ametelekezwa. Nafikiri kwamba kuna vitu vingi ambavyo wasichana wanafanyiwa wavulana hawajafanyiwa. Kwa sababu nafikiri juzi timu ya wanawake imeitwa State House, imetuzwa. Kwa hivyo ulikuwa ni msukumo kwa vulana kwamba pia sisi tufanye vizuri, tutaitwa State House. Lakini mwili unataka, lakini uwezo hawana. Kimewaramba. Msukumo hawana. Tuangazie timu ya tenisi ya wachezaji maalum ambayo ipo nchini Ghana kwa ajili ya kuhakikisha kwamba timu hizi zinafanya vizuri. Kuna mechi, ilikuwa mechi ya kwanza, itakuwa kati ya Rajab Abdallah na atacheza na Lahaj Bokracha kutoka Morocco.
atakwepo Rajab Abdalla katika mechi ya wachezaji wawili kila upande Tunisi. Atacheza na pamoja na Shaban Warioba Matano, watacheza dhidi ya Alex Adewale na Telom Ukari kutoka Nigeria. Vile vile Warioba bado atarejea baadaye na atacheza dhidi ya timu ya Ghana, mchezaji anajulikana kama Bernard Yoson. Mkangai, haya ni mashindano ya kwanza kabisa barani Afrika kufanyika. Naam. Hayajawahi tokea. Ni mara ya kwanza inatokea. Washindi wa hapa watafuzu mashindano ya Olimpiki wachezaji wanaoishi na changamoto za maumbile, ikiwa ni Olimpiki huko Paris, Ufaransa. Kenya na nafasi, na tufanye nini angalau tupenye hapa? Na wajua hapa kila matokeo unaandikisha ni historia unaweka. Kwa sababu kwamba ndio mnaasisi, ndio mnaanzisha wenyewe kwanza. Je, mtoka katika historia kwamba mlicheza mara ya kwanza mkaenda kuwakilisha Afrika au mlicheza mara ya kwanza na mkatolea? Kumbuka ni wachezaji wa changamoto. Na hapa tunaangalia pakubwa sana miundo misingi tulionayo kusaidia watu wenye changamoto za maumbile. Je, ukilinganisha miundo misingi ya Kenya na ya Morocco, miundo misingi ya Kenya na ya Nigeria, miundo misingi ya Kenya infrastructure sports na timu ya Ghana, hapa tuangalie ubora wa makocha. Wale ni watu ambao wanahitaji sana vifaa, viwanja vizuri vya mazoezi. Unakuta kwamba ni mchezo ambao hata kama ni meza mnacheza, lakini mazingira yenyewe kama ni matulivu utafanya vizuri. Nilizungumza na kocha Hadza ambaye mkipenda Bwana Karanja, alisema kwamba timu hizi ama timu hii ya Kenya ukifanya vizuri kama wanaume angalau malizi nafasi ya tatu. Wakifanya vizuri kabisa malizi nafasi ya tatu. Ya tatu. Inamaanisha nini? Wakifanya lakini wanawake wana nafasi nzuri ya kushinda. Na ile pia nazungumzia voliboli, tutakuta kwamba kuna vitu ambavyo wanafanyiwa wale watoto kiume wafanyiwi. Ule usawa katika michezo yote tu. Katika michezo yote juzi tumeona katika taifa la Ufaransa na Australia wakisema kwamba timu za wanawake aziangaliwe kama za wanaume. Wanataka pawe na usawa. Usawa. Kwa nafikiri kwamba hata Kenya katika michezo kama hii akisema kwamba kama utafanya vizuri nafasi ya tatu na kuanisha kwamba timu ina ubovu wake. Ina ubovu wake. Na ukisema kwamba wanawake uko na matumaini nao, kuna kitu mnawafanyia ambacho hawafanyiwi. Haya basi tuangalie matokeo ya vikapu nchini Ghana bado mashindano ya wachezaji maalum, ambapo ni kwamba timu ya taifa mechi ya kwanza ilipoteza dhidi ya Algeria. Algeria walifanya ile kitu. Ai. Walishindia alama ndio hizo. Ai. Haya Ghana ikawa ndio bahati mbaya kwao, ingawaje kwa nyumbani tuliwashinda. Lakini inajitokeza yanajitokeza niliokuambia bado. Tunarejelea miundo misingi. Tunarejelea au wachezaji wa kike. Na nakwambia vote vile, uona Algeria. Algeria ukiangalia Afrika mataifa ambayo yanafanya vizuri yamestawi. Utapata Afrika Kusini, Misri, Algeria na hata kimichezo. Unakuta sijui kilichotokea Mkangai. Maana hii timu ya Kenya imekuwa Afrika Kusini, imekuwa kwenye mashindano ya Jumuiya ya Madola. Naam. Imekuwa katika mashindano ya Cairo. Naam. Ni timu ambayo imesafiri sana. Wachezaji wamesafiri sana. Sijui shida iko wapi, sielewi. Sasa walisafiri lakini ni wazuri, si wabaya. Lakini walicheza na watu ambao wana ubora kwa shinda. Kuna mtu ambaye ni mzuri na mwingine mtu bora. Kwa hivyo unakuta kwamba Kenya si tuna wachezaji bora wachezaji na wana wachezaji bora. Upote wewe nafikiri kwamba kinachofanyika katika mchezo wa Kenya saa katika wachezaji maalum ambao wenye changamoto. Muhimu ni tuangalie mazingira. Hata wakitoka nje tuna kikosi kizuri na hapa Kenya mazingira ni mazuri. Mazuri. Na Kenya hata hawana uwanja wa kucheza hapa Kenya. Tatizo ndio hilo. Basi tuangalie wanaume. Maana wanaume pia ya, we, mambo yale mambo yaliwaridhika. Mtazamaji, si tunachaka kwa sababu ya dharau ama kejeli, lakini tunachaka kwa sababu hauwezi ukajizuia matokeo kama haya. ni ya kushangaza. Ni ya kushangaza sana. Na yanachosha pia akili. Kwamba sisi tulikuwa tuko uwanja tukikimbia.